Na one xbet pia unipatia? Ah, tia bet ni ndo. One xbet. Toga one? One new bet. One, toga one? Ndio ile zo. One xbet. One new bet set. Haya, dada uge tele. High odds, one xbet. Haya. Hi. High odds, one xbet. Ndio wako one. Haya. Huge money. Dinge menya. Uga huge money. Haya. The huge money. Aya ni ego mimi nitasema one x bet na rudia nyuma yangu. Wired one x bet. Wande he. Ndio tarakuwa hiyo guo ni tongo. What it take ni kuga. Aya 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 sio nyingine. Huge money one x bet. Huge money wa bet gapi? First deposit one x bet. Ndio hiyo bet bet kinge bila mimi. Aya aya ya mwisho ni utore kelele. First mpesa pesa inaingia one x bet. Yindi ndiga ndiko eko ingira yingira na kuinjo ka kuhorone arumejero ndinaambia je je ingira. Eh we. Ya one next bet ni very secured shosho. Very very secure. Ewe waja yaje zunguna dio engo kwira atia ni. In short, one next bet ina odds jega. Or one next bet kuna odds nzuri. First deposit. Yani ukishaekelea hivyo tu kisha ivana. Hivyo tu as simple as that. Kidira. Hai. Kidira naki. Nigeza to seal deal ya one x bet. Nukongo hivya. Ah! Kya nijizi yoga choke.